صلاة تتجدد بركاتها بالعشي والإبكار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فمن أعظم أهوال يوم القيامة التي يجب على المؤمن إيمان بها والاستعداد لها موقف الحشر. قال تعالى: قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. وقال تعالى: وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. وقال تعالى: إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة، ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. ويوم القيامة يوم عظيم، يوم كان شره مستطيرا، وكان يوما عبوسا قمطريرا، وطول ذلك اليوم 50,000 سنة. ذكر الله عباده به ليحذروا شر ذلك اليوم وليستعدوا له. ولا شك أن التفكر في أهوال الآخرة هو الضامن لإصلاح النفوس والتغيير الحال إلى الأفضل، والعظة والاعتبار باليوم الآخر هي التغيير السلوك الناس وتوقظ الغافلين وتنبيه لمن كان نائم. إخواني في الله، katika mambo ambayo inakamilisha imani yako, al-iman biyawm al-qiyama, ni kuamini siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka hapa duniani kwa kumuabudu. Fahuna amal bila hisab, hapa duniani unafanya ibada na hakuna mtu anakuaccount. Ukitaka faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ule anataka amini, ule anataka kufuru, yule anataka kufanya matendo mema afanye, yule ambaye hataki awache. Lakini ghadan, siku ya kiyama, kuna maisha inakungoja. Faman ahsana huna, yule ambaye atakayefanya mema huna, fariha hunak, atafurahi huko siku ya akhira. Waman asaa hina, nadima hinak, atajuta huko. So hakuna mtu anakufanyia murakaba, ni wewe peke yako ujifanyie, yani murakaba, ujichunge na uchunge mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kuanza na iman, ukuwe muislamu, because sharti ya kuingia janna siku ya kiyama ni wewe kukuwa muislamu, na Allah hatokubali dini nyingine kama sio dini ya Uislamu. Na mambo ambayo inakukamilisha wewe kama muislamu ni kuamini mambo sita, ndani yake al-yawmil akhir, siku ya kiyama. Siku hiyo ni mrefu, yawma miqdaruhu 50,000 sana, yani hiyo siku inachukua 50,000 years. Na hiyo siku ya Mwenyezi Mungu moja duniani ni miaka 1,000. Wa yawma 'inda rabbik ka 1,000 sana mimma ta'udun, siku moja kwa akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miaka 1,000. Hata uhukumiwe, unaingia jahannam siku moja, wa iyadhu billah, unakaa miaka 1,000 jahannam. Yani al-amr laysa hayyan kama tadhunnun, sio ile mnadhani. Na kabla hata uingie akhira, kuna maisha ingine pia inatungoja ambayo inaitwa barzakh. Barzakh ni maisha ya kaburini, hakuna mtu anajua ataishi vipi. Angalia yule alikufa Adam alayhi salam, yeye ndio binadamu wa kwanza duniani, yani labda yeye ndiye alikufa wa kwanza ama mtoto wake ambaye aliuawa na ndugu yake. Miaka ngapi wamekaa kaburini? Hiyo maisha ni barzakh. Yani barzakh ni baria, kizuizi between maisha ya dunia na akhira. Alafu siku ikifika, Allah atatufufua vile unalala alafu unaamka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia watu wake mwanzo kabisa kwamba vile mnalala kisha mnaamka, hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atatufufua siku ya kiyama. Hata kama ulikufa, yani ukuzikwa ukaliwa na wanyama, bado Allah atakufufua. Yeye ndiye alikuumba. Kuna mtu aliuliza, man yuhyi al-idham wa hiya ramim, nani anaweza fufua mfupa na imekuwa vumbi?
Allah alimjibu nini kwa Qur'an? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Anaifufua yule ambaye aliumba mwanzo haikuwa. Hakuna mtu alikuwa anajijua hii duniani. Na mawkif kubwa siku ya kiyama ni mawkiful hashr. Ni hiyo kufufuliwa. Allah amesifu hii hali jalla jalalu kwa Qur'an anasema: Ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Enyi watu, na Allah yukhatib jami'an nas. Allah anaambia kila mtu, mu'minan kan au kafira, awe mu'min ama awe kafiri, ama ambaye ameamini ama amekufuru, kwamba inna zalzalata as-sa'a, ile mtetemeko, idha zulzilatil ardhu zilzalaha shay'un 'azim, ni kitu kubwa sana. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. Yule mama ananyonyesha atatupa mtoto wake. Yule mjamzito ujauzito unatoka kwa sababu hiyo shida hiyo siku. Kisha watara nasa sukara. Unaona watu ni walevi, wanaanguka anguka. Wama hum bisukara. Si walevi, walakin adhab Allah shadid. Adhabu ya Allah ni kali. Yani hiyo ndiyo siku ya hashr. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul innal awwalina wal akhirin, kuanzia Adam alayhi salam mpaka mtu wa mwisho kukufa, la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, watajumuishwa kwa ardhi. Allah ataumba ardhi nyingine, itakuwa ndio ardhi ya mahshar. Yawma tubaddalu al ardhu ghayra al ardhi was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahhar. Allah tabaki peke yake. Na anauliza swali al-inkar, swali haitaji jawabu, limanil mulku al-yawm? Ni nani yako na ufalme leo? Wako wapi wale wafalme duniani? Wale walikuwa na kibr, wale walidhulumu watu wakina Firaun na wengine. Na alafu anajijibu lillahi al-wahid. Allah ako peke yake, al-qahhar fawqa jami'il khalaiq. Allah ako juu yetu sote. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah ako juu yetu sote. Hakuna kitu iko juu ya Allah jalla jalalu. Kisha Allah pia anasema inna fi dhalika la aya. Kwa hii mambo Allah anatutajia ni alama na ni muujiza, lakini kwa nani? Liman khafa adhab al-akhirah. Ni yule ambaye ameogopa adhabu ya siku ya kiyama. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Hiyo ndio siku Allah anajumuisha watu wote kwa mahshar. Unajiuliza, hawa watu wote duniani watajumuika aje hapo? Wallahu ala kulli shay'in qadir. Itakuwa nyeupe. Kila mtu atasimamishwa, ataulizwa. Wadhālika yawm mashhūd. Hiyo ndio siku ambayo unafaa uchunge. Kila mtu atashuhudia. Wa kwanza mpaka wa mwisho watakuwa hapo. Mu'minan kan au fajira. Kafiran kan au mu'mina. Uwe mu'min, uwe kafir, huwe mwema, huwe mzuri, kila mtu atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hii yawm al-qiyama, kufikiria ni siku shari iko kamili. Wacha vile tunaona shari. Hiyo siku Allah anasema yawma kana sharruhu mustatira. Shari inaonekana wazi wazi. Wa kana yawman abusan qamtarira. Yani hiyo ni siku hakuna mtu akona shughuli na mwingine. يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شان يغنيه. عائشة رضي الله عنها كو حديث متوم صلى الله عليه وسلم قال سما يحشر الناس واتوتففوليوا عرات وكيوا vile ulizaliwa uchi. عائشة رضي الله عنها نوليزا يا رسول الله الرجل ينظر الى المراه mwanaume ataangalia mwanamke ama mwanamke anamwangalia mwanamke mwanamme. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aisha, ewe Aisha, al-amru ashaddu min an yandhura ba'dhum ba'dha. Amri ni kali kuliko wao. Hakuna mtu akona shughuli na mtu mwingine. Na riwaya nyingine, Rasul sallallahu alaihi wasallam alimsomea hii aya, likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. Kila mtu akona mambo yake. Kila mtu anafikiria nini ko huko mbele. Kufikiria siku ya akhirah fi islah an-nufus lilmu'minin. Inasuluhisha nafsi yako wewe kama mu'min. وتغيير الحال الى الافضل. ukijua kwamba utaulizwa. Ajabu ya binadamu ni kwamba yeye akiajiriwa mfano kwa kazi, awe ni accountant, awe ni manager, awe ni nani,
atachunga kazi yake vizuri, kwa sababu anajua ataulizwa, hii imeenda wapi, hii imeenda wapi, bali atakosana na watu wengi, wewe kwa nini hujafanya hivi? Lakini ikifika mbele ya Mwenyezi Mungu yako sofor, la yuraqibu Allah, hachungi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa dhalim, yani anadhulumu watu, wahuwa kila dhambi anafanya. Siku ya kiyama, hiyo wewe kukua mzuri kuchunga kazi ya mtu mwingine itakusaidia. Ile itakusaidia ni kama ulichunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiuze dini yako kwa ajili ya mambo ya matamanio ya dunia. Na pia katika kiyama mambo ni marefu, lakini mimi nataka kwa muda mchache tuongelee kuhusu mawqif ambayo itakuwa kama second last siku ya kiyama, ambayo ni kuvuka sirat. Hiyo siku watu, na hii ni ya mu'minin peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kila mtu atapita juu ya moto ya jahannam. Maulama wanasema kwa mu'min itakuwa jamid, itakuwa imekauka, sio moto. Amma alladhi kafara billah, yule alimkufuru Allah, anaanguka moto ya jahannam. Wa yudrabul jisr, inawekwa bridge ambayo ndio sirat. Wa huwa ni muttafaq inda jami'i al-ulama, maulama wote wamekubaliana kwa dalili ya Qur'an na sunna na ijma'u al-ulama kwamba as-sirat haqq. Sirat, kupita kwa sirat ni haki. Na ni kitu hiko, hizi sio ngano, stories za kitambo. Ma kana hadithan yuftara, sio maneno ya ile story unasoma kwa vitabu. Hii ni kweli itakuwa, na kila mtu atapita hapo. Lakini yule ambaye atakayepita hiyo bridge ni mu'min peke yake, yule ambaye aliamini Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wameitafsiri, wa huwa aljisru mansub ala matni jahannam, ni bridge imewekwa juu ya moto ya jahannam. Yamurru nas alayhi qadr amalihim, kila mtu anapita hapo kulingamana na ile kitu alifanya. Faman kana asra fi hadhihi ad-dunya fahuwa asra hinak, yule ambaye alikimbilia kufanya mema duniani atapita sirat kalamhin bilbas, yani kupepesa tu macho amepita. Waman abta hina abta hinak, yule ambaye alikuwa anakimbilia taa ya Mwenyezi Mungu kwa uvivu, ama haswali vizuri, afanye ibada vizuri, basi atakuwa anatembea kianguka anguka, imma ataanguka moto ya jahannam. Kwa sababu watu ni aina mbili kwa sirat, imma musallam, yule ambaye amesalimika na kitu yoyote ile alipita tu bila injuries, na kuna mwingine atapita na ma injuries mingi, atapita lakini ataumia. Lakini kuna wengine yukab ala nari jahannam, wanaangushwa kwa moto ya jahannam, wa yu'adhab paka Allah vile atataka akikutoa. Kwa sababu mu'min, mtu yoyote anafaa amini, amemwamini Allah, hata kaa moto wa jahannam milele. Hiyo kuadhibiwa ni kusafishwa, unasafishwa kisha utaambiwa tibtum fadkhuluha khalidin, na mtu akiingia janna hakuna kutoka tena. Unaingia janna, neema, kila neema unaweza kufikiria iko janna. Ile kitu umekatazwa duniani mingi yao imehalalishwa janna, pombe, kuoa, hata kukaa na wanawake zaidi ya 20. Yani hizi pombe nini ni majina tu iko duniani, lakini alhaqiqa sio ile pombe iko duniani ambayo iko na harufu mbaya, ambayo haina test, ambayo inakufanya ulewe. Na pia kila adhabu unaweza kufikiria iko jahannam. Ukiingizwa jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu, anakuadhibu, anakutoa na kubadilishia ngozi nyingine, anakuingiza na kuadhibu. Na hiyo ndio itakuwa mtu ambaye atakayehukumiwa motoni milele, ama kama utahukumiwa motoni muakkatan, kwa muda fulani kisha utolewe. Na katika sirat kuna hooks, hizi watu wana kama mfano wake ni kama ile inahangiwa nyama. Kuna yule ambaye anachotwa na hiyo hook anatupwa kwa moto ya jahannam. Na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, inna hadha huwa siratul mustaqim, ndio sirat ambayo imenyooka vizuri. Alladhi huwa ahaddu minas saif, ni sharp
kuliko ile upanga sword. Hiyo njia ambayo unashangaa watu watapita, wembamba wake ni kama wakisu, ama adaku mina shaar, ama ni nyembamba kuliko nywele yako, ile nywele ambayo unashika hivi. Waman lam yaj'alillahu lahu nura, yule ambaye Allah hajamuongoza, fama lahu min nur, hana, hakuna mtu mwingine anaweza kumuongoza. Fa idha abaru alayhi, ukishavuka sirat bado hujasalimika. Kuna mahali ya mwisho ndio watu waruhusiwa kuingia janna, ambayo inaitwa kantara. Kantara, kila mtu atasimama ambaye amevuka sirat, na hapo ni mahali ya iktisas, ya kisas. Kama ulidhulumu mtu, kama ulipiga mtu, kama ulichukua mali ya mtu, mnamalizana hapo kabla uingie janna. Ikikuwa kuna hadith mbili, yote ni imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu. Na kwa ufupi hadith, anasema mtume aliwaambia, hadith ya kwanza, tahallalu minal madhalim, malizana hapa duniani na zile dhulumu umefanyia mtu. Hadith ingine, mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, ataduruna manil muflis, mnajua nani mtu amekuwa bankrupt? Wao wakajibu ile kitu wanajua, man la dirhama lahu wala mataa, mwenye hana pesa, alikuwa na pesa ikaisha, mwenye amemalizikiwa na kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuflis min ummati, ule mtu bankrupt katika umma wangu, atakuja na swala na hajj, zaka, kila kitu amefanya almost 100%. Huyu mtu lakini yaati wakadishata mahadha, alitukana huyu, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyu, wa kadhafa hadha, alimtuhumu, ambayo iko kwa mdomo yetu, fulani ni hivi mzinifu, fulani ni mwizi. Tuhuma unatoa tu ulimi yako, hiyo siku inamalizano kantara. Inabaki huyu mtu hana kitu, amedhulumu watu wengi, amali yake mema imechukuliwa, inapatiwa watu wale wamewadhulumu, inabaki overdraft, yani negative account yake, inachukuliwa dhambi zao, anapatiwa yeye, kisha anatupwa moto ya Jahannam, anaadhibiwa mpaka ile siku Allah atataka atakutoa. Hapo hapo katika kantara mambo ni mzito. Katika sirat wale watu peke yake watakuwa wanaongea ni mitume, na ile kitu watasema peke yake ni Allahumma sallim sallim, ya Allah tunakuomba salama, ya Allah tunakuomba salama. Hali ikikuwa ngumu, kuna kitu inaitwa shafa'a, ku intercede. Mtume sallallahu alayhi wasallam atafanyia shafa'a watu ambao wanaingia janna, waingie janna. Bal hata mtu alikuwa anastahili kuingia nar, Mtume sallallahu alayhi wasallam amfanyia shafa'a, anaingia janna. Na kuna shafa'a moja siku ya kiyama, khas bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, inaitwa shafa'atul uzma. Asa rabbuka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hiyo siku hali imekuwa ngumu, watu wataendea ulul azm min ar-rusul. Kuna mitume watano ambao walikuwa ndio mitume bora, walipitia mambo mengi mazito. Wa kwanza ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na Nuh alayhi salam, na Ibrahim alayhi salam, na Musa alayhi salam, na Isa alayhi salam. Na riwaya nyingine inasema watu watamuendea pia Adam. Wamuendee Adam, Adam tuombe, wewe ndio awwal khalq, uliumbwa na Allah na mkono yake. Adam atasema la, mimi naona haya nilifanya dhambi. Wanamuendea Musa alayhi salam, Musa anasema la, niliua mtu, na Allah alimsamehea, aliwasamehea hizi dhambi, lakini bado wanaona haya. Sisi ni dhambi ngapi tumefanya? Ukisimama mbele ya Allah, kuna kitu unaweza kujitetea nayo? Mitume walikuwa wanaogopa. Isa alayhi salam anasema watu waliniabudu mimi. Nuh alayhi salam anasema niliombea umma yangu. Watu wakimuendea Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana laha, ana laha, hii ni yangu, hii ni yangu. Anasujudu kwa arshi ya Allah muda mrefu, kisha anaambiwa, ya Muhammad irfa ra'sak, inua kichwa chako, washfa wasal tu'ta, uliza kitu yoyote tutakupatia, washfa tushaffa, omba shafa'a tutakupatia. Mnadhani hiyo hali mtume ataombea nani? Ataombea mke wake? Ataombea mabinti zake? Anasema Allahumma ummati ummati, anaombea umma wake. Lakini
ni umma ambao ulifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam na hakuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akona haudh sallallahu alayhi wa sallam. Inna a'atainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Abtar warabu walikuwa wanamtukana Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wanamwambia wewe ni abtar, umekatikiwa na kizazi, kwa sababu alizika watoto wake wa kiume wote wakiwa wadogo na wasichana wake walikufa wakiwa pia wadogo wadogo. Allah akamtoremshia hii aya, anamtuliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, anamwambia inna a'tainakal kauthar, tumekupatia hiyo kauthar ambayo ni haudh. Wa inna haudha, maulama wanasema wa inna haudha nabi, wa inna haudhahu, haudh yake masafatuhu, urefu wake, ma baina Sanaa wa Busra hakadha dhukira, ni baina ya Busra ni Sham, ni ardhi iko Sham na sio Basra ambayo iko Iraq. Ma baina Busra wa Sanaa yani Yemen, hiyo masafa yote ukikunywa hautapata kiu. Ahla min al-asal, ni tamu kuliko asali, ni nyeupe kuliko maziwa. Kuna watu watazuiwa na malaika, hakuna kuingia. Vikombe yake ni mingi kuliko zile nujum, mnaona stars, mnaona kwa bingu. Rasul akiuliza kwa nini mnawauzuia sallallahu alaihi wasallam, sema hujui ni nini walifanya baada yako. So siku ya kiyama mtume sallallahu alaihi wasallam amepatiwa mambo hakupatiwa mitume wengine, na moja yao ni shafaa. Hizi zingine watashirikiana na mitume wengine, na bal baadhi ya waumini, kuna watu wataambiwa nenda toa familia yako kwa moto wa jahannam, lakini mitume watashirikiana, lakini ile moja ni ya mtume peke yake, ni shafaatul uzma. Pia kwa kantara mtume ataomba Allah subhanahu wa ta'ala aruhusu watu waingie janna. Na hadith kantara yani ni hadith ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an. Na pia vile tumesema kwamba iman bisirat wajib, ndio imani yako ikamilike lazima uamini na hii sirat. Na nimewaeleza kwamba hii aya wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya, kwamba Allah ataweka sirat kwa moto ya jahannam juu. So watu wanapita, lakini kuna tambii. Watu wengi wameona kwa internet, watu wamechora watu wanavuka kwa sirata, wengine wakianguka moto wa jahannam. Hii ni makosa na haifai, na hadha iddia ilmu al-ghaib, hii ni kutaka kudai kwamba unajua ilmu al-ghaib. Mtu yote hafai kutaja kuchora sirat ama kuchora kitu yote katika hali ya akhira kwa sababu hujaona. So kama ufai kuchora, unafaa ueleze tu watu kwamba sirat iko. Yule anataka amini, yule anataka kufuru, lakini ukumbuke hii aya, قل ان الاولين والاخرين لمجموعون الى ميقات يوم معلوم. بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم. اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، هي صراط متوم صلى الله عليه وسلم عليه سيفه لمدحظة مزلة إن تلزة. So متيو يوتي أمباي لمعاسي الله كنا واتو وتبيتا kama ile kupepesa macho, kama kisa Nabii Suleiman alayhi salam. Ifrit min aljin alimwambia, nitakuletea hii kiti ya yule Balqis kabla uamke ile mahali umeketi. Akasema la, hiyo ni muda mrefu. Qala rajul, watu katika ahlul ilm wakamwambia, mimi nitakuletea kabla hujapepesa macho yako. Una blink, alipotu blink kiti iko hapo. Kuna mtu atavuka hivyo. Mwingine kalbarq, kama umeme, lightning. Mnaona vile lightning inawaka haraka inapotea? Kuna mtu atavita hivyo. Wa mwingine atapita kama farasul jihad. Jihad ni yule farasi anakimbia kwa kasi, yule akona mbio sana.
Na mwingine yazhaf zahfa, mwingine anatembea kama anaanguka anguka. Ima atapita, ama ataanguka moto wa jahannam. Na pia, hadith ingine katika riwaya ya Muslim, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Abi Sa'id al-Khudri anasema balagani Rasul alisema Abi Sa'id al-Khudri alimsikia Rasul akisema adaqqu min ash-sha'r, vile tumesema ni nyembamba kuliko upanga ama nywele na inateleza na ni nyembamba. Hadithi yote maula mwingine anasema ni pana, lakini ile hadithi imekuja ni nyembamba sana. Walaysa almuhim, sio muhimu si tujue kwamba sirati ni nyembamba ama ni wide ama ni muhimu, ni wewe utende mema utasalimika huko. Ukikimbilia taa ya Mwenyezi Mungu huko, huko utakuwa na salama. Na pia awwal man yujizu ala sirat, mtu wa kwanza atapita sirat atakuwa ni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni hadithi Abi Huraira radhiyallahu an, wa yudrabu sirat baina dhahrani, itaweko sirat na rasula kwa mbele ya kila mtu sallallahu alayhi wasallam. Fa akunu ana wa ummati awwal man yujizaha, watu wa kwanza wataingia janna watapita sirat ni umma ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Rasula taongoza akishapita sirat, kantara rasul sallallahu alayhi wasallam ako janna bila shak. Mitume wote na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia wote wako janna. So wao kwa kanto wa hawana kazi yoyote pale. Akisimama kwa mlango ya janna, ataulizwa wewe ni nani, aseme Muhammad. Atasema malaika khazanatul janna, watasema yule ambaye khazinul janna. Watasema bika umirt, niliamrishwa nikufungulie wewe wa kwanza, nisifungulie mtu mwingine. Baadaye mtu wa kwanza ataingia janna baada ya mitume wote ni Abi Bakr Siddiq radhiyallahu an, kisha wale asharatul mubashirina bil janna wengine, kisha masahaba, kisha wale wengine kulingamana na vile walifanya a'mal zao. Na tunamuomba Allah jalla jalaluhu ayaj'alana min ahli aljanna. Kisha wale watavuka sirat wengine ni fuqara almuhajirin. Baada ya Rasul ni muhajirin, wale walitoka Makka wakaenda Madina. Hikma ni nini? Kwa sababu waliacha mali yao yote, wakaacha shughuli zao zote, bali wengine waliacha kila kitu Makka wakaenda Madina kuanza maisha upya. Allah anawapatia hii fadhila, na ndio maana ukitaka kuangalia fadhila ya maswahaba ni hivi. Ukitaka kuangalia fadhila kwa makundi, muhajiruna ni bora kuliko ansar. Lakini ukiangalia mmoja mmoja, bora ya masahaba ni Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Kisha wale wengine, kuna ansar na muhajirun, yani wamechanganyikana. Lakini wakiwa kundi, yani muhajirun ni bora kuliko ansar. Kisha wale walishuhudia Badr, kisha wale walishuhudia Bay'atul Ridwan. Kisha ambaye alisilimu kabla al-fath, yule ambaye alisilimu kabla ya kufunguliwa Makka ni bora kuliko yule ali. Na ubora inakuja wapi? Ubora inakuja janna. Janna kila mtu anapatiwa daraja kulingamana na ile kitu ali, maneno matendo mema alifanya. Ndio maana ukitenda mema hapa usitarajie kulipo hapa, tarajia kulipo na Allah siku ya kiyama. Na pia kuna kitu itawekwa kwa sirat, vitu mbili muhimu: al-amana wa rahim, amana na kizazi. Yoyote yule alipoteza amana anaitwa khain. Mtume anasema aya za munafiki ni tatu: moja, idha tumina khan, akiaminiwa anafanya khiana hata salimika hapo. Na mtu yoyote alikata kizazi, akamkata mama yake, ndugu yake, mjomba wake, ammi zake, kwa sababu aya inasomwa kila siku Ijumaa, inna Allah ya'muru bil adl والإحسان وإيتاء ذي القربى. يأمر أنا أمرشا سيو أنا كوامرشا utende watu wako wema. Na usipoteze amana, usikue khain, usifanyie watu khiana. Na pia
Allah atapatia mu'minuna nur, waumini watajulikana na nur. Allah anasema yawma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha alanhar khalidina fiha dhalika huwa alfawzul azim. Waumini wanapatiwa nur, hii ni bushra, bushrakum alyawm, bishara mzuri, habari mzuri. Jannatun tajri min tahtiha alanhar, janna inapita chini yake mito ya kila aina. Dhalika alfawzul azim, hiyo ndio kufuzu kubwa. Imam Ahmad aliulizwa rahimahullah, mata yajidu al-insan ladha, ni lini binadamu anapata utamu wa maisha? Mwingine atasema, tukiulizwa sisi tunaangalia tu maisha ya dunia, ile wakati nitapatiwa kazi, ile siku nitapata pesa, yani maisha tu, ile siku nitapata mtoto. Ya alisema inda awwal qadamin tadha'uha inda ma tadkhulu al-janna, siku ile unaeki unaingiza mguu wako janna, hiyo ndio furaha, haina furaha nyingine hii dunia. Ile siku umeambiwa, watu wanaambiwa tibtum salamun alaikum, amani kwenu, tibtum mmekuwa wasafi, fadukhuluha khalidin, ingieni muishi huko milele, hiyo ndio furaha kamili, sio hii furaha ya dunia. Amma almunafiqin, wale wanafiq ambao walianza Madina na mtu anaitwa Ubay bin Salul, ambao walikuwa na muudhi mtume sallallahu alayhi wasallam na wengine. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, watasema munafiqun wanaume na wanawake, lilladhina amanu, kwa wale wameamini, undhuruna, tuangalieni, naqtabis min nurikum, kila mtu atapewa nur, lakini ya mu'min itaendelea, hao wengine ya wanafiq inapoa kwa giza, na nuru yao yani sio nur mzuri. Hata yule mu'min, angalia rahma ya Allah, yule mu'min wa chini, yule ambaye alikuwa anafanya dhambi atapewa nur. Na nuru yake ni gani? Mfano wake ni ukiwa kwa giza, unawasha ile simu mulika mwizi, unatembea pole pole, hiyo ndio nur atapewa. So wale wanafiki wanaambia waumini, tuangalieni tupate nuru yenu. Qila rji'u wara'akum faltamisu nura, endani mchukue hiyo nur, si mulikataa, mulikataa kufanya mambo mema, hii nur jaza yake ni kufanya mema. Fadhuriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi rahma wa dhahiru min qibali al'adhab, min qibalihi al'adhab. So wanafiq hawana lao siku ya kiyama, na wao wanaingia motoni. Aslan munafiq anaadhibiwa kuliko mkafiri, yule kafir mushrik, munafiq anaadhibiwa kuliko yeye, kwa sababu wako chini ya moto wa jahannam. Innal munafiqina fi ddarkil asfal minan nar, because alijumuisha dhambi mbili. Ya kwanza alijifanya ameamini ili kupiga Waislamu, ya pili alikuwa anaabudu sanamu na ako kwa kufur, na anajifanya yeye ni muumini, ndio maana amejumuisha adhabu mbili. Na daiman uliza Allah jalla jalaluhu salama, omba Allah kama vile mitume watasema Allahumma sallim sallim, ya Allah tupe salama, tupe salama, na wanaombea watu wake. Pia wewe omba, omba janna. Kama wewe ni mtu ambaye umefanya dhambi, Allah anakubali tauba, rudi kwa Allah kabla hiyo siku ijafika. Kiyama inaanza mbali, inaanza kufufuliwa, inaanza mambo mingi kabla yake. Inaanza alama za kiyama kudhihirika, jua inatoka east inaenda west, kabla kiyama isimame inatoka west inaenda east. Allah ataondoa paka, kuna alama ilitokea, wanyama wanaongelesha watu, yani kuna kisa, ni hadith, watu walishangaa, yani mnyama simba anaongea. Mtume akasema ana uminu bihadha, mimi naamini hiyo, ana wa Abu Bakr wa Umar, mimi na Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhum. Hizi ni alama, zingine zimetokea, zingine zinakuja. Na pia bushra moja, kiyama itasimamia wale walikufuru Allah. Mtu yote mu'min hata kuwa hai kiyama ikisimama, Allah atatuma harufu mzuri ambao kila mu'min ataivuta, itakuwa sumu na anakufa, alafu kisha watu watafufuliwa kadri ya amali yao. نسأل الله جل في علاه أن يجعلنا من أهل الجنة وأن يسلمنا من أهوال القيامة.
ألا وصلوا وسلموا على نبيكم المختار حيث أمركم الله الجبار إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله Allah'a emanet olun.